nyesi silaha. Mkazi wa wapi? Mkazi wa Mbagala. Leo ni sikukuu ya Christmas. Yuu unaiona ni siku ya leo? Naiona ni nzuri. Mm-hmm. Inafurahisha. Mm. Nikaamua kuja mbali, mbali na hapa Coco Beach. Sehemu gani nyingine ambayo ungependelea kwenda? Mbali na Coco Beach. Sidhani sehemu nyingine kwa sababu nimependa hapa Coco Beach, ndio maana nikaja hapa. Kwa nini umepapenda hapa? Naona tunaburudika, tupo watu wengi. Tunafurahia, tumejumuika pamoja hapa. Maana kafurahia. Naambia nini watazamaji wote wa TV Sibuka kwa siku ya leo? Waje nao kujiunga na sisi. Asante. Inaitwa Father Christmas. Leo ni tarehe 25 ya sikukuu hapa ya Christmas. Sijui unaambia nini Watanzania kwa siku ya leo? Kwanza mimi naambia Watanzania wote wafurahi sana, wajisikie furaha, na vile vile tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuona mwaka mpya vile vile. Huwa naamini siku zote Father Christmas huwa na manjonjo fulani. Hebu tuonyeshe hayo manjonjo yako basi. Na kwa hivi kulingana na utaratibu wa kila kitu. Asante sana. Unaitwa nani? Ufira Kalemela. Hebu niambie leo umejisikiaje kuwa hapa siku ya leo? Umekuja na nani? Na baba. Na baba na nani? Na aunti. Umekuja kusherehekea leo hapa katika uwanja huu hapa wa Coco Beach? Hebu niambie umefurahi kuja hapa siku ya leo? Ndiyo. Umefurahia mchezo gani? Kuna mchezo watu wameucheza hapa ndani? Kwenye kuendesha mabata umefurahi? Haya, Merry Christmas. Same to you. Thank you so much. Pizza kwa unaitwa nani mpendwa? Mimi naitwa Zainab. Mkazi wa wapi? Nakaa Bahari Beach. Mkazi wa Bahari Beach. Leo ni tarehe 25 ambapo tunasherehekea sikukuu hapa ya Christmas. Naona umekuja hapa na familia yako. Kwa nini umeamua kuja hapa? Basi najua kwa sababu kuna michezo mizuri hapa, kuna usalama, kwa hiyo nikaona hapa ni sehemu nzuri ambayo watoto wanaweza wakafurahia. Ulikuja hapa kuanzia mida ya saa ngapi? Kama kwenye saa mchana tu baada ya kula kukaja hapa. Na pengine katika siku hii hapa ya leo, hivi viwanja hapa vimependeza kweli kweli. Wewe sijui ulikuwa na maoni gani kwa wazazi ambao wako nyumbani mpaka dakika hapa hawajafika katika hivi viwanja? Walete watoto wao hapa watafurahia, kuna michezo, kuna pale kuogelea na bata, kuna hizi jumping castle, kwa hiyo walete watoto wao hapa. Mbali na hapa Coco Beach, sehemu gani nyingine ambayo inakuvutia kwa siku ya leo? Nimejaribu kupita, kuna sehemu nyingi nimekuta zimefungwa, alafu nyingine sijui Fun City kule Kigamboni nikaona mbali kidogo. Kwa hiyo kwa mimi nimezunguka zunguka nikaona hapa ndio papo ambapo pako wake ambapo pako live. Haya, unawatakia Watanzania sikukuu njema na unawaambia nini tena lingine zaidi hapo? Basi washerekee tu sikukuu kwa amani. Haya, na mimi nakutakia Merry Christmas. Asante na nyinyi pia. Haya, asante sana. Ah, toca. Vamos a ver si funciona la luz. Okay, dale. Vamos a ver. Super.
umependeza wewe. Hebu angalia huko. Umependeza sana. Umetokea wapi wewe? Mama yuko wapi? Nyumbani. Mama yuko nyumbani. Umekuja na nani hapa leo? Na dada. Umekuja na dada. Nani amekuchora hivi vizuri, umependeza sana? Nani amekuchora hivi? Baba. Umechora na baba? Umependeza sana. Merry Christmas mtoto. Unaitwa nani jamani? Alex David aka unaweza kaniita Rex Daddy Foundation. Kwa nini leo upo hapa? Bwana, sisi leo tumekuja kwa sababu ya event fulani ya Vodacom, kwamba Vodacom wanaamua kuzindua na news zao kwamba huduma kwa wale ambao walikuwa wamepoteza line unapata replacement. Na tunaambia kwamba ni sisi wote wa Tanzania kwa ujumla bwana, kwamba tushirikiane. Kuna mambo tunaposema tushirikiane, na maana kwamba tuwe na umoja wa Tanzania, kwamba tupendane, kwamba sikukuu. Vile vile napenda kukumbushia kwamba wale ambao wanatumia vyombo vyao vya usafiri wawe waangalifu. Kulewa sana sometimes husababisha ajali bwana. Naweza nikasema umekaa hapo mwenyewe kwa siku ya leo, huku upepo wa pwani ukivuma huku na kule, mashariki, kaskazini, magharibi, lakini pia katika kichwa chako ni kama kuna vitu unatafakari. Hii leo ni sikukuu ya Christmas, ambapo ni tarehe 25 ya kila mwaka tunasherehekea sikukuu ya Christmas. Kwa upande wako sikukuu hii imekujaje? Kivizuri imekujaje sikukuu hiyo kwako wewe? Kwa upande wangu sikukuu imekuja vizuri, kwa sababu imeweza kuonekana na rafiki zangu ambao nilikuwa nimesoma nao chuo kwa muda mrefu hatukuonana, lakini leo tuko pamoja na tunafurahia sikukuu ya Christmas. Na pengine katika siku hii ya leo, kwa nini ukachagua kuja hapa Coco Beach? Napendaga kuja Coco kwa sababu ni sehemu ambayo iko tulivu, hata kwa usalama iko vizuri, kwa sababu hata watu wa usalama muda wote wanapita kwa ajili ya kuhakikisha eneo linakuwa liko tulivu na usalama unatekelezwa kama ipasavyo. Mali na Coco Beach, ni sehemu gani nyingine ambapo baada ya hapa ungependa kwenda kwa siku ya leo? Baada hapa na rafiki zangu tutatoka, tutaenda klabu Maisha kuendeleza furaha yetu ya Christmas. Naona umechagua kuwa na marafiki, vipi kuhusu familia yako? Kwa sababu sisi ni vijana ambao tuko mjini na familia yetu kidogo tuko mbali nayo, kwa tuko wenyewe kwa sababu tuko hapa Dar es Salaam kikazi zaidi. Katika sikukuu hii hapa, ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwa siku ya leo? Naona hali imekuwa shwari, hakuna mvua, hakuna nini. Kwa kila mtu ana enjoy kwa wakati wake. Unawaambia nini Watanzania wote kwa ujumla ambao sasa hivi wanaitazama TV Sibu? Nachowashauri kwa watu washerekee Christmas kwa usalama, especially waendesha magari. Wawe makini kwa kweli, kwa sababu watu wanahitaji kusherekea zaidi na kuwa na hali ya utulivu zaidi, kutuepusha na vurugu, na tuisherekee Christmas kwa usalama. My name is Ozzy from Uganda. Why are you here today? Just have fun with my friends Ismail and this guy. You came all the way from Uganda to Tanzania for which purpose? For only Christmas or for other things? No, actually I'm here temporarily. I'm doing some jobs here, but I just spend my Christmas here. Are you happy to be here at Coco Beach today? Very excited, very happy. Are you alone and friends only? Why not your family? My family. My family is way back in Uganda, and I thought I'd go back, but unfortunately I was unable to go back. So I decided to stay here and have fun with my friends. So what is your words for others Tanzanian? I've actually been to a number of countries, but I think Tanzania is the best country to be in. I have actually enjoyed my stay here. Merry Christmas to you. Merry Christmas too.